watu wajaluo kwanza. Wakati nyinyi mnalaumu tu Kalonzo 207. Mnaongea na Wakenya. Na huyu mata karua mwenye mlichukua mkaweka deputy president nimetua Raila Odinga. Huyu mata karona alikuwa ametoa macho karibu hata itoke nje iwe mtu. Yeye alikuwa ameambia Kibaki asiwachilie kitu. Kwa sababu Kibaki alikuwa ashakubali kuachilia kitu. Lakini mata karona alikuwa amekatalia kitu. Sasa mtu wa kwanza mata karona angekuwa alaumia ndake hata Raila angemchagua kwa running mate wake. Sababu mata karua alidanganya Raila Amolo Odinga wanaenda kupanda mlima na kuna mlima Raila Odinga alipanda. Sasa mimi nataka kuambia wajaluo. Huyu Kalonzo Musyoka ametupigia kura kushinda wajaluo. Hao wajaluo wanapiganga mdomo hapa na wapigi kura. Kwanza watu wa Siaya wapigangi kura. Watu wa Siaya wanakunywa pombe kwa bwana danganya wameenda kupiga kura. Wameenda kulewa. Alafu 2022 wajaluo walikuwa wamesema kinua sekao. Mnachukua na mjapiga kura. Hata tunasema wanasema tuko na uhuru. Tuko sijui na Matiangi, sijui tuko na nani. Tuko na deep state. Nikuulize hiyo deep state yenye liwapeleka wapi? Si nyinyi mlienda kutangaza kura mmeenda kunywa pombe kwa ati mmeenda kuweka red carpet. Kumbe kura imeshaenda. Mimi nataka niambie wajaluo raundi tukisimamisha mtu wetu. Pigeni kura wachane mambo ati hii kitu ginoseka. Hii kitu chukuliwangi na mdomo, hii kitu chukuliwangi kwa ba, hii kitu chukuliwangi na kura. Unakuja hapa mbona unasema tukalonzo? Wakiamba mkamba akikwambia atakupatia hata kama ni msichana. Mkamba akikwambia ni saa 8 ni saa 8. Raila alienda kaomba wakamba kura sasa aliwapatia. Raila mwenyewe alishinda kulinda kura yake. Raila mwenyewe alikataa Raila atakanga president. Raila anatakanga vitu za kudandia. Sasa ameenda kudandia. Nataka kuoseme kweli. Raila anapenda kudandia vitu za watu. Sasa hii ameenda kuchokora yule mzamua Ruto. Mimi nataka nikuambia Raila mwana Odinga tunakupenda. Lakini uache mambo ya kudandia vitu za watu. Tengeleza serikali yako hata wewe sisi pia tufurahishe kama wajaluo. Tumechoka kila siku kunua tawe na kujipanguza machozi. Sasa hata kulialia. Alafu mkikuja hapa mnasema mko kwa serikali. Acha nikuambie. Hata hiyo VCS mnasikia tumepanga nana hiyo. Hamtapewa na Mru command bado narudi kazi. Hata mfanye nini? William Samuel hawezi acha Mru command nje. Na mimi nataka niambie William Samuel Ruto. Sisi kama jenzi tumeamua hivi. Tumeona kuna kitu tumeendelea kuambia hujafanya kitu yote. Sasa tumesema on Tuesday tuko kwa barabara mapema. Hali ndoko kwa tuko kwa barabara. Kwa sababu hakuna venye wewe unatudanganya. Wacha nikuambie mtu kama Kindiki. Kindiki amefanya wasichana wadogo wadogo maslahi kuna wasichana warembo. Wasichana wako na utamu tupu. Mmeua wasichana wenyewe. Alafu mnakuja mnarudisha Kindiki kazi. Mtu kama Duale. Duale amefanya watoto wenyewe wamekufa. Bado mnamrudisha kazi. Nataka niambie William Samuel wetu mtu kama Duale saa hii angekuwa industry na kule maragwe. Anaenda kula ile chakula inaitwa mororo ile. Angekuwa kwa huko industry. Mtu kama Duale pia angekuwa angeenda na kula kwa chakula cha hizo za industry zivangi. Alafu bado narudisha makriminal kwa cabinet yako. Bwana William Samuel Ruto. Shirchir bado narudisha kwa kazi. William Samuel hakuna kitu umefanya. Kama ulikuwa unajua hiyo ndio kabla unaenda kuchagua, hata ungetoa hawa jamaa kazi. Ungewaacha waendelee na kazi yao. Kwa sababu hakuna sisi tunaweza chagua kazi. Watu wenye wamekaa miaka nenda miaka rudi bado wanaweka kwa uongozi. Hata hapa Jakaranda tuko na watu wamesoma. Wanaweza chaguliwa wapatiwa CS. Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga popote unaenda. Ngoja nimalizie. Wakati Raila Amolo Odinga ukienda unasikia api umepanga kabineti yako watu 11. Nataka nikuambie huyo mbadi ukimpatia nini? Mimi ni msuba tunaenda kumkimbiza kwako. Tuwezi kubali watu mtu kama nani? Joho, nasikia hata pia na msanusa nataka kupatia. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano hapo watoto wa watu wakikufa wakinapenda wakikufa. Wakina Derek kwa kushutiwa hapa. Na nani alikuwa na mselei kunaenda kukule huko Amerika kukule akipiga maselfi. Saa hii ashaona Raila anaenda kupata mavuno, anaenda kukule mzuri. Yeye sasa anaanza kuja hapa. Wakina Junet walibeba pesa zote za Raila zamanini. Wakati Raila alikuwa anapigiwa kura. Mwambie. Wakina Junet walibeba pesa zote, wakaenda nazo. Sasa wamerudi wanataka kazi. Bwana, unajua kwanza hapo sio utakimbia. Utakimbia mimi nakwambia utakimbia raundi. Bibi yako atakupigia kura. Kwanza wewe si msuna. Rudi usimame huko Somalia. Atoka kwa Somalia hapa Kenya. Kwa sababu tuwezi kubali kupatia watu kazi. Wewe na wajaluo mpige kura mwache mambo ya kusema inaenda. Inaenda mama. Mimi nakwambia mnaenda kusema tumepatiwa mmepata.
Bwana hata sahi museme, hakuna kitu mtapata hapa bunge la wananchi, endeni kazi. Wacha mambo ya kutaputap. Taputapu si kazi. Endeni kazi, hakuna kitu Raila atawapatia. Raila mendo kwenye watoto wake. Na kwa kukumazia, hakuna kitu mtapata. Mwau! Na hakuna pali jenzuwa nisema, atinanyata kuwa president atakitoka. Maliza, hakuna pali kashangwa nisema atinanyata kuwa president. Siru najimu atakuwa president wa majenzi. Maliza, una kwa hiyo.